Ebana, mambo vipi watu wangu wa Midea TV? Hapa tu ndo unapokea exclusive interview stories na updates za mastaa pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtoto wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha usajili almaarufu the subscribe button, ukabonyeza alama kengele iliyoko kwenye screen yako. Nami utakuwa umenipa support ya nguvu sana. Of course, kwa mashabiki na wana ambao wanatushow love siku zote kwa kusubscribe, comment na kulike kwenye pages zetu na social media handles zetu zote. Naizungumzia Instagram, Facebook, TikTok, Twitter pamoja na hapa YouTube ambao wamesubscribe. Of course, wanna show love bana kwenye mitandao yote kijamii ya Midea. Bana, tunasemaga kwamba thamani yako haijawahi na kamwe haitawahi kushuka. Of course, mnajua kwamba mkinicheki mbele ya kamera, unafahamu kwamba nina mchongo ambao napenda kuwapa wanangu wa nguvu. Of course, mchongo wenyewe ni nakuuliza swali, ukipata jibu lake sahihi, bana nakuachia tu 1GB ya kwako ya nguvu. Sare, swali la leo ambalo nauliza ni bana, kama unamjua naibu wa rais wa nchini Uganda, kama unajua naibu wa rais, tuma jibu lako kwenye SMS namba 23007, nami nitakuwa nahakikisha kwamba anakuachia bana GB yako ya nguvu sana. Of course, kwenye mishemishe zetu ama kwenye update ya leo, of course tunaenda nchini bana UG. Of course kuna trending ambayo imekuwa ikiendelea pale kwenye mitandao ya haswa ya TikTok. Kama umekuwa mfuatiliaji sana wa bana mtandao huo, unafahamu kwamba kuna ngoma ambayo inaitwa Ozambe ambayo imekuwa ikitrend sana kwa muda mrefu sasa hivi. I think ni siku ya tatu ambayo inaingia trending. Of course kuna challenges ambazo zimefanywa na baadhi tu ya ma celebrities hapa nchini Kenya. Of course na ni ngoma ambayo ina trend sana. Kuna ma socialites ambao of course wametokea tu na kumsihi bana mwandishi huyu wa Ozambe ambaye tunafahamu jina lake pia ni Ozambe, ameweza tu kuachia bana snippet ya ngoma hii. Of course imefanya vizuri kwenye mitandao ya TikTok, imetrend sana, challenges zinapigwa sana kwa sana, na of course ni kitu ambacho of course kimetokea sasa hivi nchini Uganda. Ni ngoma ambayo ina trend na ni challenge ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii. Ila kwa sasa hivi mwanadada ambaye of course amefanya challenge hiyo na ule jamaa Ozambe bana, kwa jina la Shifura wanamuita hivyo, sijui kama jina lake la hakika, ila wana wanamtambua tu kama Shifura bana. Challenge hii ambayo ameifanya, of course amekalia jamaa pale kwenye lab pale na jamaa na rap ngoma yake ya Ozambe. Of course ndio challenge ambayo ina happen, na kumbuka kwamba huyo hakuwa jamaa wa kwake au kwa dada wa kwake, ila Shifura aliweza kuzungumza tu kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii na kusema kwamba bana ameachwa kisa na maana alionekana kamkalia jamaa kwenye lap pale wakipiga bana challenge hii. Sijui inakuaje kuhusu masuala hii, ila tunaonekana pia kuna baadhi kwenye stage alikuwa akiperform. Of course alikuwa amekalia huyo jamaa kwenye challenge, ila kwa sasa hivi Shifura anasema kwamba yupo single baada ya kuachwa na jamaa wa kwake, kisa na maana bana alikuwa ameachia bana challenge hiyo ya TikTok ambayo ina trend sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo wanasema kwamba Shifura yupo single na ameacho kisa na maana ni challenge ambayo alifanya kwa kumkalia jamaa mwingine kwenye lap na kupiga challenge hiyo. Of course ni challenge na trend, imepigwa na baadhi ya celebrities hapa nchini Kenya. Of course na ni kitu ambacho kina trend. Sijui unachukuliaje swala hili, ila zungumza nami kwenye comment section. Unahisi kwamba pia ni msanii ambaye ametokea juzi kati na anafanya vizuri, kama anafanya vizuri aje nchini Kenya kuperform? Ndivyo wana wanavyozungumza pale kwenye mtandao. Baadhi tumeona Tony Murigi pia ameweza kuzungumza kupitia mtandao wake wa kijamii, akasema kwamba akija nchini Kenya, of course atakuwa ana, of course anaikuza ama anainua zaidi sanaa ya kwake, na pia itamfaidi yeye kama msanii. Ila zungumza nami kwenye comment section hapo, nami nitakuwa nahakikisha kwamba anakucheki behind the camera. Ametulia mwanangu wa nguvu, mwanangu mbavuni, dam dam milele siku zote, anatia bidii kuhakikisha kwamba anakuletea picha safi zaidi hapa ndani ya Midea Digital Media. Na mwitaga na misi Mswahili producer director wangu wa nguvu sana. Of course kando yake amesimama ni bana Trippy 254, mwanangu wa nguvu sana. Mimi naitwa Kaka with Flani Amazing. I'll see you guys in the next video.